Katika mji wa Morogoro, katikati ya mvua za jioni na harufu ya udongo wenye rutuba, aliishi msichana mwenye tabasamu la nadra aitwaye Neema. Alikuwa muuguzi katika hospitali ya rufaa, mwenye moyo wa huruma na ndoto ya kuwa na familia yenye amani. Kule upande mwingine wa mji, aliishi kijana mkimya lakini mwenye akili nyingi aitwaye Kelvin. Alifanya kazi ya IT katika kampuni ndogo, lakini moyoni alikuwa na jeraha la zamani. Alikuwa amewahi kupenda sana, akaachwa bila maelezo. Walikutana kwa bahati, bila kujua kuwa mapenzi yao yangepitia giza kabla ya nuru. Siku ya mvua kubwa, Neema aliteleza nje ya hospitali. Kelvin aliyekuwa amesimama karibu, akamshika kwa haraka. "Pole, mvua inaonekana ina mapenzi na watu leo," Kelvin alisema kwa utani. Neema akacheka, akasema, "Inaonekana imeniona kama rafiki yake wa zamani." Mvua ikaendelea, lakini moyoni mwao kulianza joto lisilo la kawaida. Walikutana tena kwenye duka la kahawa. Mazungumzo yakawa mepesi, vichekesho vikachanganyika na siri ndogo za maisha. Kelvin alianza kujiona akitabasamu bila sababu. Neema alianza kumsubiri bila kukiri. Mapenzi yakaanza kuota taratibu kama maua ya asubuhi. Lakini palikuwa na mtu mwingine, Lina, rafiki wa kazini wa Neema, aliyekuwa na wivu wa siri. Lina alitamani Kelvin na alipoona Neema akifurahia, akaamua kuvuruga. Lina alimwambia Kelvin, "Neema ana mchumba, anakutumia tu kupitisha muda." Kelvin aliumia kimya kimya. Hakumuuliza Neema. Akaamua kujiondoa. Neema alishangaa Kelvin alipokatiza mawasiliano. Simu haikupokelewa. Ujumbe haukujibiwa. Neema alilia usiku mwingi akijiuliza, "Nilifanya nini?" Upendo ukaanza kuchelewa huku maumivu yakikua. Siku moja, Neema alimsikia Lina akijigamba kwa rafiki yake kuhusu uongo aliousema. Neema akakabiliana naye. Lina akakiri kwa machozi. Neema hakusita, akamtafuta Kelvin, akamkuta katika kituo cha basi akijiandaa kuondoka Morogoro. Neema akamkimbilia akasema kwa sauti iliyotikisikwa na hisia, "Kelvin, upendo haukimbii, unazungumza." Kelvin akashika uso wake, macho yakiwa na machozi. "Nilipaswa kukuuliza, si kukuacha." Wakakumbatana, watu wakawatazama. Mvua ndogo ikaanza tena, lakini safari hii ilikuwa baraka. Moyo ekundu, mwisho. Upendo wa kweli hauchelewi. Unangoja mioyo iwe tayari kusema ukweli.